Karibu katika makala hii. Leo hii tumekwenda kukuandalia dalili kubwa ambazo unamwabudu shetani bila ya wewe kujua. Na nitakwenda kuziongelea dalili ambazo ziko 10 pamoja na matendo ambayo unaweza kuyafanya ambayo yakawa yanajihusisha sana na ibada za kishetani. Moja kwa moja nianze na dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza kabisa ni kutopenda kufanya ibada. Hapa ninamaanisha ibada za kimungu, kama kwenda kanisani, kwenda misikitini na kufanya yale ambayo yanatakiwa katika ibada, basi ujue hiyo ni moja ya dalili ya kuingikwa na roho wa kishetani ambao wanataka wewe ujiingize katika kumwabudu shetani bila ya wewe kujua, na wanakuwa wanafahamu ya kwamba hauna neno la kiroho, ama tunasema hauna neno la kimungu ambalo linaweza kukusaidia wewe kujiepusha na ibilisi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kuingikwa na zile roho za kishetani na kufanya ibada ambazo ziko kinyume kabisa na Mungu, na kufanya ibada za kimiungu, mfano kama matambiko na vitu vingine vingine, na kuamini katika uchawi. Dalili ya pili, kuogopa wakati wa maombi, yani unakuwa na hofu wakati maombi yanapofanyika ama ibada inapokwenda kufanyika. Hii ni moja ya dalili ya kwamba wewe tayari umeingikwa na maroho wa kishetani, na pia wanataka umwabudu shetani moja kwa moja. Kwa kuwa unapokuwa katika maombi, roho wa Mungu huwa wanashuka na wanataka pale kutawala na kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kama una roho za kishetani ama tayari ushajihusisha na ibada za kishetani, ni lazima woga utamwingia mtu huyu. Pia huwa inashindikana kabisa kuvumilia wakati wa maombi. Unakuta aidha huyu mtu atataka kuondoka eneo hilo ama atajihusisha na shughuli nyingine wakati maombi yanapoendelea, ili asije akavamiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo moja ya dalili ambazo mtu unakuta unamwabudu shetani bila ya wewe kujua ni ile kuogopa ama kuogofya wakati maombi yanapofanyika. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili. Dalili ya tatu ni kutumia saa ambayo inakwenda kinyume. Wewe saa inatakiwa ukisema saa 2 ionekane 2, lakini saa 2 inaonekana 8. Ukichukua 8 ukitoa na ile 2 inabaki 6. Kwa hiyo ujue ya kwamba hapo kuna ibada ambayo inaendelea ambayo inakwenda kufanyika ni ya kishetani, bila ya wewe kutambua ya kwamba hapa ibada ambayo inafanyika ni ya kishetani. Na niseme tu kwa kweli, saa hizi zimekuwa zikitumika na karibu ya watu wote. Ni karibu watu wote wanatumia saa hizi, kwamba ikiandika 2 ni saa 8, na ikiandika 8 ni saa 2. Ukija kuangalia zile namba ukatolea na ile ambayo inakuwa ndo muda ambao, mfano 8 ukatoa na ile 2 utapata 6. Ukachukua 7 ukitoa na 1 unapata 6, ambayo 7 ikikaa 7 ni saa 1, na ikikaa 1 ni saa 7. Kwa hiyo hizi saa ambazo zinakwenda kinyume ni moja ya ibada ambazo shetani anatumia kuitangaza chapa yake ya 666 ambayo ni mpinga Kristo, ambayo ipo katika hata Biblia, wameweza kuelezea, na katika vitabu vitakatifu vya Quran wameweza kuelezea
kuhusu chapa hii ya 666 ni kama chapa ambayo inapinga kabisa ibada za kimungu na inaleta ibada za kishetani katika huu ulimwengu. Na utambue ya kwamba chapa ya 666 imeweza kupewa miaka zaidi ya 1000, ambayo miaka hii 1000 ni kama karne zipatazo 1000. Kwa hiyo wameweza kupewa muda mrefu sana wa kuweza kumiliki dunia hii na kufanya wanavyoitaka kwa muda huo. Lakini mwisho watakapomaliza mambo yao hapa duniani, basi ndo siku ya mwisho inaweza ikatimia na kufanyika mabadiliko makubwa, ambapo pale ndo kila mmoja atajiokoa kwa damu yake mwenyewe na ataweza kufanya mambo ambayo alitakiwa afanye ili aweze kujiokoa, kwa sababu tunaamini ya kwamba katika mambo ambayo Mungu ameweza kuyafanya hapa duniani, aliweza kutukomboa sisi wanadamu, na pia tutakapo idharau huruma yake hiyo, basi mwisho wa dunia ama tunasema siku za mwisho tutajiokoa kwa damu zetu wenyewe, parapanda itakapolia na tunasema kutakuwako na hukumu pale ambayo itaendelea. Wenye chapa ya 666 watakuwa wamekaa upande wao, na wenye kumwamini Mungu watakuwa wamekaa upande wao, ili hukumu iweze kutolewa. Kwa wale ambao wataonekana wamekosa, basi itabidi wajiokoe kwa damu yao wenyewe. Mfano mzuri ni kwamba unaweza ukawa unakatwa kidole kidogo kidogo hadi mwili mzima ukawa unakatwa katwa, na kama unamwamini Mungu useme basi mimi namwamini Mungu. Hao wenye chapa ya 666 ndo watakuwa wanafanya hiyo kazi. Na hao ukisema ya kwamba mimi simwamini Mungu, labda namwamini shetani, basi utaweza kwenda huko na watakuchukua moja kwa moja mpaka jehanamu, kwa kuwa ndiyo sheria ambayo ipo katika ulimwengu wa kishetani, ya kwamba katika ulimwengu wa kishetani hakuna furaha, siku zote ni moto wa jehanamu. Na moja ya dalili ya nne ambayo itakuonyesha kwamba wewe tayari una dalili za kumwabudu shetani bila kujua, ni kwamba unaota ndoto hasa za kimapenzi mara kwa mara. Ukiona ndoto zinafululiza, unaota ni ndoto tu za kimapenzi muda wote, ni ndoto hizo hizo zinafululiza. Kuachana na zile ndoto za kisayansi, maana ziko ndoto za kisayansi ambazo tunasema kwa wanaume wanasema wet season, na pia kwa wanawake kuna namna jina lao linavyotamkwa. Lakini sasa ukiona ndoto hizi zimefululiza mara kwa mara, utambue ya kwamba umeingikwa na jini mahaba na ni tayari uko katika ibada za kishetani. Pia utambue ya kwamba ndoto hizi zinakwenda kufanya kitu ambacho kitakuja kukufanya we baadaye uweze kuhangaika. Kwa hiyo ndoto hizi zinapotokea, ni vyema kabisa ukaweza kukemea ndoto hizi kwa kufanya swala na maombi, ili uweze kumkemea shetani huyu. Dalili ya tano ya kwamba wewe unajihusisha na ibada za kishetani bila kujua ni kupenda sana machapisho ya uchi. Ukiona wewe unapenda sana machapisho ambayo watu wameweka miili yao bila kuifunika na kuisitiri, ujue ya kwamba tayari wewe unaabudu miungu ya ulimwengu huu, ama tunasema miungu ya kishetani, bila ya wewe kujua, kwa sababu shetani siku zote hana
jema na ana lengo la kubadilisha kizazi ambacho kipo sasa hivi ili kukiweka katika kizazi ambacho kipo katika ulimwengu wa kishetani, na ana lengo kabisa la kufanya hivyo ili apate watu wengi sana ambao watakuwa wanamwabudu, na yeye ataweza kujitangaza wazi katika ulimwengu ya kwamba ambaye mlikuwa mnamwabudu ni mimi. Kwa sasa hivi anajificha kwa sababu hajapata watu ambao ni wengi kiasi cha kutosha aweze kujitangaza waziwazi. Mfano mzuri ni kama unavyoona, kuna makanisa ambayo wanajiita Freemasonry. Hayo makanisa ni moja ya makanisa ambayo yanaendelea kumtangaza shetani, na mwisho wa siku watakapopata waumini wengi, basi wataweza kufanya vitu wazi wazi bila ya kujificha. Kwa hiyo ukiona wewe unapenda sana machapisho ya uchi, ujue ni moja kwa moja unafanya ibada ya kishetani bila kujua. Na tuna kama tunavyofahamu ya kwamba machapisho ya uchi ni moja ya machapisho ambayo yanaibadilisha kabisa akili ya mwanadamu, unatoka katika ile akili yako ya kawaida. Kwa hiyo na shetani anatumia mbinu hiyo ili aweze kukuteka rahisi. Kwa hiyo acha kabisa kufuatilia machapisho hayo, na ikiwezekana epukana nayo kabisa ili uweze kupona. Dalili ya sita ni kutoamini kwamba Mungu yupo. Ukiona wewe huamini ya kwamba Mungu yupo, ujue tayari ushavamiwa, na wewe tayari una dalili ambazo zinaashiria ya kwamba wewe ni mtu ama tunasema ni mtumwa tayari wa shetani, kwa sababu utakapoamini ya kwamba Mungu hayupo na ukaamini shetani ndo anaweza kukusaidia, ni moja ya kwamba umeweza kupinga kabisa ibada zote za kimungu zenye heshima, na umeweza kuingikwa na mashetani ambao wanakutaka uabudu wao. Kwa hiyo utakuta unafanya mambo ya ibada za kishetani na kufanya vitu ambavyo havitakiwi katika sheria ya vitabu vitakatifu. Kwa hiyo ukiona wewe humwamini Mungu kwamba Mungu yupo na alikuja kukomboa ulimwengu na akakusaidia katika shida zako mbalimbali, basi ujue ya kwamba tayari wewe una dalili, maana usipokuwa na hofu ya Mungu ni moja kwa moja ni rahisi kutenda maovu. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya abudu shetani bila ya wewe kujua. Dalili ya saba ni kuchukia sana ama kumchukia mwenzako bila ya sababu na kutopenda mafanikio yake. Ukishaona wewe unamchukia mwenzako ama humpendi mwenzako na hupendi mafanikio yake, ni moja ya dalili kabisa ya kujihusisha na ibada za kishetani. Kwa sababu, ngoja nikueleze kitu kimoja. Unaweza ukasema mimi ni muongo ama nina lengo la kudanganya ili tu labda nipate vitu ama viewers, lakini hapa nikuelekeze kwa namna hii ya kwamba hata katika vitabu vitakatifu, na maanisha Biblia na Quran, wameweza kueleza na wameweza kuonyesha kwamba katika maisha haya tunayoishi, baina ya ndugu na ndugu ama mtu na mtu, inabidi tutimize wajibu wa kumpenda kila mmoja, ambapo ni kitu ambacho kinaitwa upendo. Kwa hiyo tusipotimiza wajibu ama tunasema tusipotimiza upendo, basi hata sura ya Mungu tunaweza kuiweka mbali nasi. Kwa hiyo usipotimiza upendo ama usipokuwa unampenda ndugu yako wa karibu, utawezaje kumpenda Mungu ambaye umuoni? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na inabidi ujifunze na upende kumpenda
mtu ambaye hata kama haumfahamu, iwe ni mtu ambaye labda ni wa kukutana, usimwonyeshe chuki, mpende, mchukulie ni kama ndugu yako, kwa sababu utakapompenda mtu ni rahisi ya wewe kuweza kumsaidia anapokuwa na matatizo, na pia ni rahisi ya wewe kuweza kutoa tunasema zaka na sadaka ambazo ni zinapaswa kutolewa haswa kwa watu ambao hawajiwezi na ni maskini ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo utakapoweza kutimiza wajibu wa upendo, ni kwamba utaweza kufanya ibada ya kimungu ambayo inataka uweze kufanya kutoa misaada mbalimbali, kuwasaidia watu ambao hawajiwezi na kusaidia watu ambao hawana hali kama yako. Hivyo ukiweza kufanya hivyo, basi utakuwa unatimiza moja ya sheria ya Mungu. Na kama unaona wewe bado unaendelea kutompenda mwenzako na kumchukia na pia kutopenda mafanikio yake, ujue tayari umejiingiza katika kundi hili la watu ambao wanaabudu hii miungu ya kishetani, kwa sababu hii haipendi kabisa mafanikio ya mtu. Na pia hata kama inafanya kukufanikisha, inakufanyia kitu ambacho kinaitwa kiini macho, ya kwamba wewe unaona kama una mafanikio, lakini mwisho wa siku utakapokwenda kinyume, basi ndo mwisho wako utakapoishia. Tunakwenda dalili ya nane, ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hapa nazungumzia mashoga. Hawa mashoga wamekuwa wakijiingiza katika mambo haya kwa ajili ya kupata fedha ama vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia katika maisha yao, lakini ni moja kabisa ya kwenda kinyume na ibada ya Mungu ambayo ilihalalishwa, ya kwamba hata kama ni kufanya tendo la ndoa, basi linatakiwa kama inavyotakiwa na kama inavyopashwa kufanyika ndivyo ifanyike. Lakini watu wengi wamekuwa wakienda kinyume na maumbile. Yaani hapa namaanisha kwa mwanaume, unaweza ukalala na mwanaume mwenzako, ama kwa mwanamke anaweza akalala kinyume na maumbile. Kama yani kisayansi inatakiwa njia sahihi zitumike, lakini wewe unakwenda kinyume. Ni moja ya ibada za kishetani hizi ambazo zimekuwa zikipingwa sana katika sheria mbalimbali. Hata nchi zinaweza kuweka sheria ambazo zikikamata mtu kama huyu zinaweza zikamfanyia hukumu ambayo inaweza ikahatarisha hata maisha yake mwenyewe. Pia hata katika vitabu vitakatifu vimeweza kukataa kitendo hichi, na kwa watu wale wa Kristo ni rahisi kabisa ya kwamba kama unakumbuka katika Biblia wameelekeza kuwepo kwa Sodoma na Gomora. Chanzo kikubwa ilikuwa ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Waliweza kufanya vitu ambavyo havitakiwi katika kipindi kile. Mungu hakuweza kuhalalisha, ikabidi awapige Sodoma na Gomora, tunasema gharika ya moto. Dalili ya tisa ni kutumia mali na pesa nyingi katika anasa za kidunia. Ukiona wewe pesa zako, mali zako huzielekezi sana katika ibada za kimungu, mfano kufanya kutoa misaada mbalimbali, kufanya ibada kwa kuchangia michango mbalimbali katika ibada za kimungu, ujue basi wewe ni mmoja ya mtu ambaye unajiingiza katika kundi hili la watu ambao wanafanya ibada bila wao kujua za kishetani, na wanaweza kuhatarisha
hata mali zao zikaelekezwa katika sehemu ambazo si sahihi na salama. Kwa hiyo ukiona wewe unatumia pesa nyingi kunywa pombe ama kufanya vitu ambavyo havitakiwi, ujue tayari wewe una tatizo hili la kuvamiwa na roho za kishetani. Pia kutumia mali zako kufanyia anasa mbalimbali za kidunia, ujue ni moja ya dalili za kumwabudu shetani bila ya wewe kujua. Watu wanafikiri kumwabudu shetani ni ile kwenda moja kwa moja labda kwa mganga, ama kufanya moja kwa moja kujiunga labda na vyama hivi vya Freemasonry. Hapana, sio hivyo. Pia hata mali zako ukiwa unazielekeza sehemu ambazo si sahihi, kufanya matendo ambayo hayapaswi na kutumia mali zako katika anasa za kidunia zaidi, ujue tayari unajiingiza katika kundi la watu ambao wanamwabudu shetani bila ya wao kujua. Na dalili ya mwisho kabisa na kumi ya kwamba wewe unaweza sasa ukawa umejiingiza kumwabudu shetani bila ya kujua, ama kufanya ibada za kishetani bila wewe kujua, ni moja kwa moja ni kwenda kinyume na maandiko ya vitabu vitakatifu. Hapa na maanisha Quran na Biblia na vitabu vinginevyo vya kidini ambavyo vinaelekeza ufanye hivi na usifanye hivi. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinaashiria ya kwamba wewe sasa umeweza kukengeuka na umeenda kinyume na matakwa ya dini inavyotaka. Kwa hiyo ukiona wewe hufatishi maandiko na uishi kitakatifu kama inavyotakiwa, ujue ya kwamba tayari kuna ibada ambazo lazima utakuwa umeshajihusisha za kishetani bila ya wewe kujua, kwa sababu utakapoenda sahihi na maandiko matakatifu ndivyo utakapojikomboa nafsi yako. Pia nikukumbushe kitu kimoja, somo letu limeishia hapa, lakini nikwambie kitu kimoja ya kwamba tutaendelea kuleta mafunzo mbalimbali ambayo yataendelea kufundisha vitu mbalimbali na pia atakuweza kukuweka wewe tunasema yataweza kukuweka wewe aware, ama yataweza kukuweka wewe wazi ya kwamba inatakiwa kifanyike hichi ama hichi, ama hichi ni baya. Pia kwenye baya hatutoacha kukemea, tutaendelea kukemea. Kwenye mazuri tutaelekezana tuweze kufanya mazuri yale ambayo yanatakiwa. Pia niishie hapa na nikukumbushe tu kitu kimoja, unaweza ukabinya subscribe button kama bado huja subscribe, ili uweze kupata makala zetu kama hizi ambazo tunaendelea kukuletea hapa, na makala hizi zitaweza kufundisha wewe kitu, hazitakuacha hivi hivi. Nikutakie siku njema na bye bye.